Najua kuna ushindani mkubwa sana wa uboreshaji wa kimtandao. Kwa hiyo leo nitawaelekeza kupitia WhatsApp zetu kuna kitu kipya. Kuna kitu kinaitwa create call link kama unavyoona. Hii ni sehemu ambayo unaweza kutengeneza link kwa ajili ya watu kukupigia video au audio. Sasa kupitia option hii ina faida kwa sababu kama wewe unafundisha darasa za kimtandao au una wateja wako ambao unawasiliana nao, basi ujue hii ni njia sahihi. Hiyo unachotakiwa kufanya, utakuja katika sehemu ya voice au call, chagua ili upate link ya kutumia. Sasa kisha utakopi link yako. Kisha copy link, click link ambayo iko hapo juu. Kwa cha kwanza kitakachokuja ni WhatsApp call kama unavyoona scene graphics link. Ukisema join itakuletea option ya kuwa active call yako. Kwa hiyo andika chochote kile ambacho unataka wa invite watu, kuklik hiyo link yako hapo chini kama hivi, kisha sema okay. Kwa hiyo unaweza kuona sehemu yako ya call iko kama hivi, na wale watu wote ambao watakao join wataonekana katika display hii ya kwako ambayo itakuwa kionekana katika mfumo huu. Kwa hiyo hii ni mbinu nyepesi sana na yenye faida sana kwa wafanyabiashara, kwa wale ambao wanataka kufundisha masomo ya online kupitia WhatsApp. Kama ja subscribe chini ya video hii, comment, like, na usiweze kupitwa na chochote kizuri nitakachokuwa nikiwaletea. Asanteni.